Kwa Kisii tutaenda huko Kakamega. Kakamega Kisumu. Kisumu Mombasa. Mombasa kutoka Mombasa Nairobi. Pale mbana naitwa Kasarani Nyayo Kasarani. Tarehe sita tunafunga kampeni. Tarehe saba tunaomba. Alafu Jumatatu tunajitayarisha. Alafu tarehe tisa tuko uwanjani. Sawa, tunaona na wale ana kwa wale wametutisha mara mengi zaidi. Oh, baba anaogopa sisi. Yeye hataki uchaguzi. Nikamwambia bwana, wewe ingie kwa kiwanja, leta watu yako na wewe nenda yangu, tuonane na wewe. Anasema tio baba anaogopa debate nini? Hapana. Anasema uongo mhanga kila siku. Yeye ni kama yule mwizi ambaye ameiba hapa na fukuzwa na watu. Ati mwizi ni huyo. Akapiga katika ile kona. Anasema huyo. Wanaiba na wewe unioniona? Sasa hawa watu kila hizi at we are actually weaponizing the war against corruption. Kusema hiyo yuko corrupt, umeipa aror na kimarer? Hapana bwana, pesa imepotea tu, sio bilioni 21, ni bilioni 7 peke yake. Kwa hiyo mimi nimesema tutaona na jamaa yule kwa debe. Hapana kwenda kuongea na yeye. Sina haja kuongea na mwezi. Mnasema namna gani? Sio namna gani? Wao wangapi wanasema nisiongee, isiende kuongea na mwezi nione kwa mkono yangu. Sisi tumesema ya kwamba Wakenya wana sababu. Wakenya wana nia. Tatu wasanya wana uwezo ya kujikomboa. Ama sivyo? Tarehe tisa, siku hiyo ni siku ya ukombozi. Siku gani? Ukombozi wa tatu wa Kenya. The third liberation of Kenya. Siku hiyo, sawa? Ya kwanza ileto huru. Ya pili ileto katiba mpya. Ya tatu ni ya mwisho ni ya kiuchumi. Na ya vijana na kina mama. Vijana mko tayari? Vijana mko tayari? Tumesema adui wa Kenya ni wanne: ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Sawa? Tutapigana na ufisadi na tutamaliza ufisadi. Jukumu ya sawa, tumalize ufisadi, maendeleo yetu yote. Upande wa ujinga, tumesema ya kwamba kila mtoto wetu kuanzia mwaka ujao, kuanzia nasari chuo kikuu, hakuna karo tena. Hizi masomo utapata ajira sawasawa, kazi sawasawa, pale mnaweza kupata mshahara zaidi ati kazi ni kazi. Mnakataa kusoma ibara. Mkataa ibara nione mk
mkono hapa. Apeleke Sugoi. Apeleke wapi? Tumesema vijana ambao wanataka kuanzisha biashara yao wenyewe. Wale ambao wanataka kufanya biashara, tunaanza hazina mpya. Wale ambao wataweza kwenda kukopa pesa, waanzishe biashara yao na walipe chochote mpaka baada ya miaka 7. Leo nzuri ili biashara iduke, ianze kunawiri, kutoa faida ndio yanaanza kulipa polepole. Sawa? Hata wale watu wa jua kali tutawasaidia. Tutawatambua ujuzi wao. Inaitwa recognition of prior learning certificate. Yaani ni shahada ya jitihada. Ili wewe sasa hiyo certificate ukipewa, unaweza kwenda naye kwa serikali na upate kandarasi ya serikali. Sawa? Hata boda boda tumesema tutawasaidia. Boda boda tutawasaidia. Jana nilikuwa na watu boda boda Nairobi. Tumesema tupatie ile mkopo ambayo gharama yake iko chini. Ili wanunue pikipiki yao wenyewe badala ya kuendesha watu wengine. Alafu wakulima, ukulima tumesema tunataka kutosheleza mahitaji yetu kupanda chakula. Ndio sababu nimesema yale reforms ambayo Bwana Munya alianza katika hiyo wizara ya wizara ya kilimo itaendelea, na Munya atabaki hapo. Mambo ya kahawa, yaani majani chai na kadhalika, na mambo ya miraa. Tumeona miraa ilipokuwa hapo mara ya mwisho nilikuwa nalia mambo ya miraa. Nikasema tutapata suluhu, sio? Panaponia pana. Sasa yule mwendazimu alikuwa anaitwa Famajo kule Somalia. Alipoondolewa namna hii, kambia huru wewe kwenda katika hiyo nini? Selko. Akakubali. Akalika yeye Nairobi. Hizi alikuwa Nairobi wiki mbili iliyopita. Uhuru kaongea na yeye, akamwambia Uhuru, sawa sawa, wewe unaondoka sasa. Nataka kuona yule ambaye anakuja. Mimi nikaenda nikakaa na yeye. Uhuru bwana na yeye. Akamwambia hii biashara ya miraa itaanza sasa moja kwa moja. Simeanza. Simeanza. Sasa hii kiwanja Isiolo. Nimeambiwa ya kwamba iko nusu kilomita. Nataka iongezwe kwa hiyo runway. Alafu sasa ndege kubwa inaweza kutoka hapa Isiolo moja kwa moja. Ndani ya siku 100 baada mimi kubeba Biblia, hiyo itakuwa imekwisha hiyo. Itakuwa ndege inatoka hapo moja kwa moja hadi wapi? Mogadishu. Ingine kutoka hapo mpaka huko Kinshasa. Sawa sawa? Hebu sasa tumepata suluhu ya hii biashara ya miraa. Sawa sawa? Hiyo ni mwalimu jema ambaye sisi tumeleta hapa kwenu. Sio kusema tutafanya, tutafanya, tumefanya tayari. Mnapokea? Pande ya ugonjwa. Tunaleta mpango mpya unaoitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Itahakikisha kwamba vituo vya matibabu zimeletwa karibu na pale wananchi wanaishi, na ndani yake iko vifaa vya kutibu watu